Joseph Kasheku Msukuma, atafuata Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo ajiandae. Nakushukuru sana Mheshimiwa Speaker kwa kunipa nafasi niwe mchangiaji wa kwanza katika hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Speaker, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwenye majimbo na katika nchi hii. Mheshimiwa Speaker, ni dhahiri kwamba wabunge tutakubaliana na mimi kwamba kazi imefanyika. Tumetoka kukagua miradi mikubwa na midogo. Hakuna mahala ambapo tumekuta mradi haujapelekewa pesa. Hii ni hongera kubwa sana kwa mama, na imezidisha kweli kwamba kina mama mkiwezeshwa mnaweza wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Speaker, nasema hivyo kwa sababu mimi natoka kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Speaker, tulikuwa na miradi mikubwa sana kule, mradi wa daraja la Bisisi, hospitali ya kanda ya Chato, hospitali ya Msoma. Taarifa Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko. Nakushukuru Mheshimiwa Speaker, nataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa Msukuma kwamba tunashukuru lapo appreciate kuhusu uongozi wa kina mama. Kila jua kama wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Mheshimiwa Msukuma, nadhani alikuwa ananyosha tu pale mwanzo. Naamini ulikusudia kusema hiki ambacho amekisema Mheshimiwa Esther Matiko. Kina mama ni mama zangu walionilea, siwezi kubishana nao. Ni kama alivyosema na hiyo hivyo. Mheshimiwa Speaker, miradi yote hii mikubwa niliyoitaja imepelekewa pesa na inafanyika na inaendelea kukamilishwa. Hongera sana kwa Mama Samia, naendelee kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa Speaker, naomba kutoa ushauri. Najua Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi sana, na ndio maana kukawa na mawaziri na waziri mkuu. Mheshimiwa Speaker, mnapopeleka pesa nyingi kwenye majimbo yetu inahitaji ufuatiliaji wa karibu wa watu wenye maamuzi, na maanisha mawaziri. Sasa kumekuwa na tabia ambazo nilizungumza hata juzi, ile mawaziri anataka kutembelea halmashauri 5 mpaka 6 kwa siku. Hii haina ufanisi mzuri katika kutusaidia kwenye pesa mnazozipeleka kwenye majimbo yetu. Ni vizuri mkaenda specifically kwenye halmashauri moja, mkasikiliza siku nzima, mkaona miradi na kusikiliza matatizo ambayo yako kwenye ile halmashauri. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa naomba kumshauri Waziri Mkuu ule utaratibu wake wa kupelekewa kero na kwenda kutatua moja kwa moja kwenye halmashauri, ningeomba aendelee nao. Ukisikiliza wabunge wengi humo hawawezi tu kutamka moja kwa moja. Kila mbunge ana matatizo kwenye halmashauri yake, na ukileta kwa mawaziri unaambiwa mchakato unaendelea, tunaunda tume hazitoi majibu. Inakuwa kama tunapeleka pesa halafu kama hatuwezi kuzisimamia, bado Watanzania hawatatuelewa. Mheshimiwa Speaker, nitaka kuzungumza swala la nimeona mtandaoni toka jana juzi, kuna ka clip kanazunguka kama Mheshimiwa Mpina, na ninayezungumza ni mimi, usiingie 18. Na kale ka clip kamechukua ka sehemu ambako inaashiria mimi nilizungumza kwenye mchango wangu, halafu kameunganishwa kakawekwa kwenye hotuba ya Mpina. Mheshimiwa Speaker, mimi kweli nililalamika sana kuhusiana na bwawa la Mwalimu Nyerere kulingana na taarifa iliyoletwa na waziri wa nishati, na mimi ni mjumbe wa kamati. Na baada ya yale majibu sikukata tamaa mheshimiwa, nilifuata utaratibu kwenda kwa mwenyekiti, na mwenyekiti na wajumbe tukakubaliana, tukakuomba kibali cha kwenda kukagua mradi. Mimi ni balozi, naweza kusema ule mradi umeenda mara mbili ya ulivyokuwa umeachwa na marehemu Magufuli. Mimi nimeenda ukagua mara 4. Kwa hiyo tusitengenezeane ajali. Na sisi kama kamati kwenye taarifa yetu, Mheshimiwa Speaker, mtaisikiliza, mtaiona matatizo tuliyoyagundua sio mradi, ni wataalamu walimdanganya waziri. Sasa mimi nikisema mimi, naomba nikotiwe mimi, na mtu akitaka kutumia hasad yangu, Mheshimiwa Speaker, nina haki yangu kama mbunge, nisichukuliwe kwenda kutengeneza uzuri wa mtu. Mheshimiwa Speaker, mimi ni mwasirika mkubwa sana wa mzee wa Mpina. Nikimwangalia Mpina na hotuba aliyoitoa, Mheshimiwa Speaker,
Mimi basi yangu Mpina ameisizi mpaka leo inaozea kituoni. Ilikutwa na samaki tatu. Hebu angalia, samaki tatu. Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Msukuma, hebu subiri kidogo. Mheshimiwa wabunge, hoja iliyoko mezani. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Mheshimiwa Msukuma, usitupeleke mahali ambapo kila mtu atakuwa analeta hapa hoja za mambo ambayo yametokea kati yake yeye binafsi na mtu mwingine. Kwa sababu ninyi wote ni wabunge kama ulivyosema hapa, lingekuwa hilo jambo limetokea hapa ndani mimi ningeshughulika nalo kwa sababu kanuni zetu zina utaratibu hapa ndani. Lakini sasa ukisema hivyo manake naye Mheshimiwa Mpina asimame aanze kukujibu, sio utaratibu wetu. Kwa hiyo jielekeze kwenye hoja iliyoko mezani. Kama kuna tofauti iliyotokea kwenye hiyo klipu ambayo haijatokea hapa ndani, huo ni utaratibu mwingine kwa sababu kanuni zetu zitakuwa hazitupeleki huko. Twende kwenye hoja iliyoko mezani. Message delivered. Nashukuru Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker. Sasa Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Msukuma, ngoja, taarifa zetu rasmi za bunge lazima zikae vizuri. Futa hayo maneno yako ya message delivered. Na futa Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa najaribu kuieleza serikali kwamba mambo haya ni vizuri tukayaangalia vizuri. Kwa sababu sisi wabunge tunapokuwa tunalalamika, Mheshimiwa Speaker, huwa wanaona wenzetu kule chini kama tunawaonea. Lakini unavyowatendea wenzio, ukitendewa na wewe uvumilie msumari uingie. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa naomba kushauri. Mheshimiwa Speaker, kama alivyozungumza mbunge wa Arusha Mheshimiwa Gambo kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei. Mheshimiwa Speaker, hili ningeomba kutoa ushauri wangu kwenye serikali. Kwamba ukiangalia leo bei ya mafuta tunanunua mpaka 3000 huko kijijini. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa naomba serikali ichukue swala hili kama swala la dharura. Tuone namna hata kama ni kupitisha bajeti ya dharura. Mheshimiwa Speaker, serikali yetu kwa sasa inakopesheka. Tumefanya hivyo mara nyingi. Ilishuka bei ya korosho, serikali tukakaa hapa tukaipitishia na tukaenda kuresku swala la korosho. Sasa kuna mfumuko wa bei ya mafuta Mheshimiwa Speaker. Najua kuna pesa ambazo tuliweka kwa ajili ya miradi ya maji, tuliweka kwa ajili ya miradi ya barabara. Tunaweza tukaona namna kama ni kiasi gani kimebaki tukaziondoa hata tukaenda kukopa ili tufidie. Mheshimiwa Speaker, kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3000 na tunakoelekea atapanda mpaka 3200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili lione kama swala la dharura Mheshimiwa Speaker, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yote tuweze kuchusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta. Mheshimiwa Speaker, nilikuwa nataka kuzungumza swala la TARURA. Mheshimiwa Speaker, TARURA ndio kila mbunge anaitegemea hapa. Ukienda ofisi ya TARURA hapa makao makuu utapishana na wabunge 10-20 kwa siku. Lakini Mheshimiwa Speaker, kumekuwa na shida sana kwenye TARURA. Ukisikiliza waziri alienda pale wakasema wanaunda tume, hamna mwelekeo. Leo Mheshimiwa Speaker, sisi tunakuwa wabunge wengine wawili kwenye halmashauri moja. Wameondoa manager wa kila halmashauri, wameweka manager wa wilaya. Lakini unamuondoa yule uliye mshushu na mbakisha pale pale na cheo ni kimoja. Na wote walikuwa ni mameneja. Kazi haziendi wilayani huko Mheshimiwa. Na ukiangalia TARURA hii, TARURA ndio tegemeo letu kila mtu hapa ndani. Tunatoa pesa nyingi na leo rais kaongeza zaidi ya bilioni 900. Lakini pesa walikuwa nazo hata kipindi mwaka wa kwanza wamebaki na bilioni 72. Mwaka wa pili bilioni 100. Mwaka wa tatu bilioni 130. Hizi ni ripoti za CAG Mheshimiwa Speaker. Kwa nini sasa tusione namna ya kuiboresha TARURA ikakaa vizuri ili hizi pesa zisibaki kama bakaa, zitumike? Kwa sababu ukioji kila mtu ana mabarabara mabovu Mheshimiwa Speaker, lakini pesa zinabaki na bado tumeendelea kuongeza. Mheshimiwa Speaker, ushauri wangu wa mwisho, ninaomba sana Mheshimiwa Shabibu alizungumza juzi hapa swala la mafuta kuagiza kwenye bulk procurement. Hili swala Mheshimiwa Speaker, hata kama tungeongeza hela bado mafuta hayawezi kushuka. Biashara huria ndo marobaini wa hili swala. Aruhusiwe kila mtu akaleta mafuta. Kazi yetu serikali tukusanye kodi. Kazi yetu serikali tuwe na ipime TBS mafuta ni mazuri.
Mafuta yako mengi sana mheshimiwa huko ya njia za panya ya nini. Tungeshusha bei za mafuta. Sisi hatuna sababu ya kwanza kusimamia mafuta ya Waarabu kule. Sisi tunachotaka ni mafuta yashuke bei. Tukiruhusu kila mtu alete mafuta, watu wataungana na mitaji, wataleta mafuta ya wanavyojua wenyewe. Sisi tutakusanya kodi na tutasimamia swala la viwango. Mafuta yatashuka bei. Nakushukuru mheshimiwa. Asante sana.